Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Hakika yeye ni Ebeneza, amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwaminifu. Ni asubuhi njema ambayo tuna kila sababu ya kuliabudu jina lake, tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu, maana ametupenda na upendo wa kipekee. Na kwa hivyo mpendo, popote ambapo unatusikiza, hapa ni Full Gospel Njiru, tunakualika katika ibada yetu ya asubuhi, ibada yetu ya maombi, na tunakuomba ukaweze kujumuika pamoja nasi tunapomwomba Bwana kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya jamii yetu, kwa sababu ya taifa, na kwa sababu ya mahitaji yetu ambazo tunazo. Kwa hivyo popote ulipo na ambao wanasikia sauti hii, tafadhali ningependa niwaalike tukaweze kujumuika pamoja, tukamwambie Bwana ni asante, tukalitukuze jina lake, maana inastahili na ni vyema. Oh my Father, kwa hivyo asubuhi ya leo tungeanza tukaweze kumwabudu Bwana kwa ukuu wake na matendo yake ambayo ametutendea, maana ni makuu na ya ajabu. Mengine hata tuwezi kuyaeleza, mengine hata tuwezi kuyafafanua, maana ametutendea makuu. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa mkuu, ni kiongozi katika maisha yetu. Yeye ni mfalme, anatawala milele. Hakuna Mungu kama yeye. Bwana, tunakuinua, tunakuheshimu Mwokozi, tunakupa sifa zote Bwana, maana wewe ni Mungu usiyefananishwa, wewe ni Mungu usiyelinganishwa, wewe ni Mungu unayetawala kwa ukuu na uweza, unayetawala kwa mamlaka yote Bwana. Ninaliheshimu jina lako, ninalipa sifa jina lako Bwana. Pokea utukufu wote, pokea heshima zote Bwana. Ni wewe uliyekuwa mwanzo, na ni wewe uliyekuwa jana, leo na hata milele. Mungu, wewe haubadiliki, wewe haubadiliki Bwana. You remain the same, oh God. Ni sisi huwa tunabadilika, lakini wewe haubadiliki Bwana. Utukuzwe Bwana wa majeshi, na sifa zote zikurudie katika jina la Yesu. Mpendwa, kwa asubuhi ya leo, kama umeketi, tafadhali ningependa ukapate kusimama tunapomwabudu Bwana. Mwabudu Bwana kwa jinsi ambavyo ni mkuu. Tafakari yale ambayo amekutendea katika maisha yako. Tafakari vile ambavyo amekutendea katika huduma yako, katika biashara yako, katika jamii, katika taifa, na si hilo ni jambo la kuliheshimisha jina lake. Kwa hivyo ningependa asubuhi ya leo usinyamaze, enenda mbele za Bwana, tukuza jina lake, muheshimu Bwana, muinue jina lake, mwambie vile ambavyo anastahili. Litie jina lake ambalo limetukuka juu ya majina mengine yote. Hakuna jina kama yake. Si anaitwa Jehova, si anaitwa Jehova Nisi, si anaitwa Adonai, si anaitwa Elohimu, si anaitwa Jire, si anaitwa Jehova Shaloma, Mungu wa amani, si anaitwa Jehova Rafa, yeye ambaye anatuponya. Oh my Father, receive all the glory. You are the way maker, you are the miracle working God. There is no other God beside you. This morning, oh Lord, we worship you, my Father. We give you the glory, we give you the honor in the mighty name of Jesus. We are here to glorify your name. We are here, Jehovah Lord, to lift your name up, to lift your name higher above all the situation, above all the circumstances, Lord, in the mighty name of Jesus. Father, you deserve all the glory. Father, you deserve all the honor in the mighty name of Jesus. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Mwokozi. Tunaitwa kuaminika, tumejawa na rehema Bwana, tumejawa na upendo wa ajabu, upendo ambao unatushangaza, huruma ambao unatushangaza, upendo ambao ni ya kutuokoa sisi. Tuna mipango mema juu ya maisha yetu Bwana.
Jesus. Anatuwazia mema huyu Mungu wetu. Hakuna siku ambaye anatuachilia, hakuna siku ambaye ana mawazo mbaya juu ya maisha yetu. Anatuwazia mema kila kuchao, anatuwazia mema kila usiku, kila mchana anatuwazia mema Bwana. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ni sababu kuu ya kumwabudu, ni sababu kuu ya kulinua jina lake katika jina la Yesu. Mpendo mwabudu Bwana, mpendo heshimu jina la Bwana. Yaweza kuwa mambo si vyema, yaweza kuwa mambo si mazuri, pengine unapitia hali ngumu, pengine umesongwa na mambo magumu, lakini Bwana, wacha nikuambie mpendwa, hilo si jambo ambalo litakuzuia katika kumwabudu Bwana. Wacha nikuambie, hatumwabudu Bwana kwa sababu mambo ni mazuri, hatuliinui jina lake kwa sababu mambo yote ni sawa, lakini tunaliabudu jina lake kwa sababu inastahili. Tunaliheshimu jina lake, ndio mambo yetu ikaenende vyema, ndio mambo yetu ikawe sawa sawa. Tunaliheshimisha jina lake in the mighty name of Jesus. For things to get well, we must praise our God, we must uplift his name in the mighty name of Jesus. Oh my Father, endelea kuliabudu jina la Bwana, endelea kulitukuza jina lake. Usinyamaze asubuhi ya leo mpendwa, hii ndio nafasi ambayo ni bora zaidi. Hakuna nafasi ingine, hakuna nafasi ingine. Hii ndio wakati ambao ni bora, hii ndio wakati ambao ni nzuri ya kuliheshimisha jina lake. Oh my Father, how we glorify your name. You are just an awesome God, you are just an wonderful God. How excellent is your name, how wonderful is your name. In the mighty name of Jesus, you declare the end ukiwa kwenye mwanzo. You are the Alpha Omega, my Father. You are the beginning and you are the end. You are the first and the last. Hatuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye nguvu yetu Bwana, wewe ndiye msaada wetu Mwokozi. Hatuna msaada mwingine, hatuna mwingine wa kumkimbilia, hatuna mwingine wa kumtegemea ila ni wewe Adonai, ila ni wewe Jehova Rafa, ila ni wewe Daddy ambaye haujawahi tuacha, ambaye haujawahi tusahau, ambaye haujawahi tuachilia Bwana, haujawahi tupeana Bwana kwenye mikono ya maadui zetu. Bwana, umekuwa ukitutetea, umekuwa ukitushikilia, mkono wako umekuwa ukitubeba. Oh my Father, na ukainuliwe milele, ukatukuke milele Bwana. Umetukuka Bwana majeshi, wewe unayetawala kwa nguvu na uweza, wewe unayetawala Jehova Jireh, unatawala milele Bwana. Huyu Mungu wetu haritai baada ya miaka 5 kama marais wetu wa taifa hili. Yeye anatawala milele, yeye anatawala milele, yeye anatawala milele. Tuabudu Mungu huyu ambaye anatawala milele. Yeye hakufi, yeye hapungukiwi, yeye ni wa vizazi na vizazi. Oh my Father, tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Mfalme, wewe usiyebadilika Bwana, wewe haustaafu Bwana, unatawala milele. Wewe hatukuchagui, hatuenendi katika uchaguzi ili tukuchague Bwana. Wewe unatawala milele katika jina la Yesu. Oh my Father, oh what is your Lamb, what is the Lamb of God, what is your name, what is their name, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Oh my Father, tunakuabudu my Father, tunakuelewa vile ambavyo unafanya mambo yako, unafanya kwa njia ya kipekee, mwanadamu hawezi kuifanya. Vile ambavyo unaponya watu wako, hakuna daktari hata anaweza. Si wewe ni wa kipekee Bwana, si wewe ni wa kipekee Mwokozi, katika jina la Yesu. Ukuu wako Bwana ni sababu ya kutosha ya kukuabudu na kukuheshimu.
Continue worshiping, continue worshiping, continue worshiping, continue worshiping. Endelea kumuinua Bwana, endelea kumtafuta Bwana, endelea kulisifu jina lake, endelea kumwabudu. Mpendwa, usinyamaze mbele za Bwana. Nako hapa anakusikia, nako hapa anakutegea masikio. Usinyamaze, hii ndio nafasi bora. Usinyamaze, usinyamaze. Sitaki baadaye ukuje useme I wish I knew. Hapana, usiwe na majuto baadaye. Tumia nafasi hii vyema, tumia nafasi hii kwa jinsi inavyofaa katika kuliabudu jina la Bwana. Yes Lord, yes Lord, you are worthy Lord, you are worthy my Father. Arise our King, arise our Master. We worship Lord, we give you all the praise our God. We honor your name O God. This morning Lord, we humble ourselves before our presence Lord, before your presence my Father, before your presence my Redeemer. We are here to glorify your name. We are here to worship you Lord. We are here my Father because of you my Lord. We are your worshiper in the mighty name of Jesus. Hakuna mtu mwingine anaweza kupa sifa zangu Bwana, ni wewe utajipatia sifa kwa Bwana. Hakuna mtu mwingine ataabudu Bwana kwa niaba yako, ni wewe tu utaabudu Bwana wako, na nafasi ni hii, na kama sio sasa ni sasa hivi mpendwa. Oh my Redeemer, receive all the glory my Father. Tunakuheshimu Bwana, tunakuwaza Mwokozi kila asubuhi na kila jioni. Tunaliwaza jina lako, tunaliwaza Jehova kuu wako Bwana, katika jina la Yesu. Kila mchana Jehova Jire, ni wewe tunayetiwaza, ni wewe tunayetafakari mambo yako, vile ambavyo unafanya hali, vile ambavyo unatengeneza mambo. Biblia inatuambia kwamba ni yeye huwa anatengeneza nyakati, ni yeye huwa anatengeneza wakati, ni yeye huwa anainua. He is the lifter of men. Oh my Father, oh my God, yeye ndiye anayeinua hata wafalme, yeye ndiye anayetengeneza mambo yote. Hata ile unaona imeharibika, tukaite Bwana, ni yeye huwa anatengeneza mambo, kwa sababu yeye ni mkuu, kwa sababu yeye ana uweza, kwa sababu yeye ana mamlaka. Oh my Father, ni nani kama yeye? Ni nani kama wewe Bwana? Tukufananishe na nini? Tukufananishe na nani? Na wewe haufananishwi, na wewe haulinganishwi. Wewe ni wa kipekee Bwana, wewe ni tofauti Jehova na miungu mingine yote. Si wewe ni Mungu wa miungu zote, si wewe unatawala duniani, unatawala hata mbinguni. Oh my Father, huyu Mungu ni mkuu, huyu Mungu ni mkuu. Abudu jina lake, hajawahi tuacha tangu enzi za mababu zetu, tangu enzi za mababa zetu. Hatujawahi sikia na hatutawahi sikia mwenye haki ameachwa, hatujawahi sikia, na hilo haliwezi kutendeka kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Oh my God, yes Lord, you are our healer, you are our protector, you are our provider Lord, you are Emmanuel, God with us. You never forsake us, you never leave us, oh my Father. You never disappoint, you never fail us, oh God. Oh, tumetambua ya kwamba si wewe ni mwaminifu, wewe haujawahi tuachilia, wewe haujawahi achilia wapendwa wako, wewe haujawahi wachilia
watumishi wako. Oh, wewe ni wa kipekee Bwana, katika jina la Yesu. Wapendwa, tafadhali ningewasihi, simama mbele za Bwana. Wewe ambao umeketi, simama mbele za Bwana tunapoenenda katika toba, tunapoomba Bwana aweze kutusamehe. Tunapoenda Bwana tukaombe rehema za Mwenyezi Mungu, maana tumekuwa chukizo mbele zake. Tumekuwa tukitenda mambo ambayo hayafai. Tumekuwa tukitenda mambo ambayo zinaleta chukizo machoni pa Bwana. Ningependa mpendwa, wewe unayenisikiza, hasa chukua nafasi hii, chukua wakati wako kuenenda mbele za Bwana katika toba. Ukatubu dhambi zako, ukatubu kila uovu ambao umetekeleza, ukatubu kila uovu ambao imetekelezwa na mababa zako. Pengine katika jamii yenu kuna maovu ambayo yalitendwa, na maovu yale yanawazuilia kusonga mbele, yanawazuilia kubarikiwa, yanawazuilia kufanikiwa. Hii ndio nafasi njema ya kumwomba Bwana rehema zake, ya kumwambia Bwana, ndiyo dhambi tulitenda, lakini kwa rehema zako Bwana utusamehe. Kwa rehema zako Bwana tuhurumie Mwokozi. Kwa rehema zako Bwana tusafishe mara tena katika jina la Yesu. Mpendwa, hata kama ni dhambi gani uliyoyatenda, haijalishi ni aina gani, lakini neno linatuambia ya kwamba tunapoenda katika unyenyekevu mbele za Bwana na kumwomba tusamehe, yeye huwa mwaminifu na hakika anasamehe. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi ya kwamba Bwana anaogopa kwa sababu ya kusamehe. Bwana anaogopa kwa sababu ya kusamehe. Hata wewe atakusamehe kama alimsamehe Ahabu, kama alisamehe wale waliomkosea. Ni nini kitakachomzuia akusamehe wewe? Ni nini kitakachomzuia asamehe jamii yenu? Ni nini kitakachomzuia asamehe hata taifa letu? Oh my Father, have mercy Lord, have mercy my Father. Asubuhi ya leo Bwana tunakuja mbele zako. We are asking for a pardon Lord. Pardon us Lord my Father. Remember mercy Lord. Remember mercy my Father. Katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Kumbuka rehema Bwana. Kumbuka rehema. Niko mbele zako mtakatifu. Si unisamehe kila uovu. Si unisamehe Bwana wa majeshi kila chukizo Mwokozi. Nimekuwa nikienenda katika njia zifai Bwana. Si unisamehe Bwana. Si unisamehe Jehova. Si unisamehe Mwokozi. Oh my God, samehe jamii zetu Bwana. Tazama maovu yanayotendwa katika jamii. Tazama Jehova Jire, uabudu wa sanamu inayotekelezwa katika jamii zetu. Si Bwana uturehemu. Wapendwa, wewe ndiye unayejua jamii yenu. Wewe ndiye unayejua hali zinazotukia mahali pale. Siuombe Bwana warehemu. Siuombe Bwana awasaidie. Wacha kukua careless. Wacha kuona ni kama ni mambo ambayo hayakusaidii. Wacha kusema ya kwamba sasa katika kuombea jamii yetu inanihusu vipi mimi? Si bora mimi nimeshajiombea? Hapana mpendwa, acha nikuambie, hiyo ni damu yako. Kwa hivyo wakati wanatenda dhambi pia itakuafekta kwa njia moja au nyingine, because our destinies are
kupeleka mbinguni, lakini katika kufanikiwa kimwili, katika kufanikiwa katika maisha yako, ni lazima ukafanye identification repentance, ukaweze kutubu kwa sababu ya wenzako, ukaweze kutubu kwa sababu ya taifa lako, ili ukaweze kufanikiwa, ili ukaweze kuinuliwa, ili ukaweze kubarikiwa katika maisha haya, katika jina la Yesu. Oh my Father, oh my God, have mercy upon us, Lord. Arise our King, arise our Master, arise our Redeemer. Have mercy upon us, Lord. Tuhurumie Bwana wa majeshi, turehemu Mwokozi, turehemu Dadi, si utuhurumie Bwana, si utuhurumie Jehova, si uhurumie taifa letu Bwana. Tazama maovu ambayo yametendwa katika taifa Bwana, si uturehemu Mwokozi. Tazama dhambi zilizotendwa na viongozi wetu katika taifa hili Bwana, si uturehemu Bwana, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, turehemu Mwokozi. Wapendwa, taifa la Nineve halikuangamia vile ambavyo Bwana alikuwa amekusudia, maana walienenda mbele zake katika kunyenyekea na katika toba inayofaa. Nakumbuka katika Biblia inanieleza ya kwamba wakati mfalme wa Nineve alivyosikia vile ambavyo Bwana ametabiri juu ya taifa lake, aliamurisha hata mifugo wasile kwa sababu ya kufunga na kuomba Bwana warehemu. Nasi Mungu alikuwa mwaminifu na karehemu taifa la Nineve, hata hili letu la Kenya. Oh my Father, lazima Bwana atairehemu tunapoenda mbele zake katika unyenyekevu, tunapojiachilia mbele za Bwana katika kunyenyekea, katika toba. Lazima atatusamehe, lazima atatubadilisha, lazima atatuhurumia. Kwa hivyo ombea hata taifa letu, tubu kwa sababu ya taifa hili. Unao uwezo wa kutubu kwa sababu ya taifa, katika jina la Yesu. Oh my Father, yaweze kuwa Bwana wa majeshi, kuna maagano tulifanya katika taifa, kuna maagano ambayo Bwana pengine ni yanaleta chukizo mbele zako. Kwa rehema zako Bwana wa majeshi, si utusamehe Mwokozi, si utusamehe Jehova, katika jina la Yesu. Mpendo, usidharau hiyo ombi lako, pengine hilo ndilo limekuwa likisubuliwa kulete repentance katika taifa hili. Hiyo ombi yako ambayo unaomba ukiwa hapa, hiyo ombi ambayo unaomba pengine ukiwa kwenye nyumba yako, ndiyo itakaookoa jamii, ndiyo itakaookoa taifa, ndiyo itakaookoa mji, katika jina la Yesu. Oh my Father, have mercy upon our nation, have mercy upon our leaders, have mercy upon the church. Pengine kanisa kwa wakati huu hatujatimiza makusudi ya Bwana, hatujasimama kwa nafasi inayofaa, hatujatenda vile ambavyo Mungu alikusudia. Oh my Father, have mercy upon the church, have mercy upon the church Lord. Hurumia kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Turehemu Mwokozi, turehemu Jehova, katika jina la Yesu. Oh my God, oh my Redeemer, tafadhali kama umeketi na una uwezo wa kusimama, tafadhali tusimame mbele za Bwana. Kama una uwezo wa kusimama, tafadhali tusimame, maana inafaa
na ni jambo la busara zaidi mbele za Bwana tunapoendelea kumwabudu, tunapoendelea kumsifu Bwana. Na kwa nafasi hii mpendwa, tafakari yale mambo Mungu ametenda katika maisha yako. Tafakari ni mambo gani ambayo amekutendea. Tafakari ni maovu magani amekulinda. Haujapata maovu yoyote, haujapata hatari yote. Tafakari hayo, na si nafasi hii ni nzuri tukaweze kumshukuru Bwana, na si nafasi hii ni nzuri tukaweze kumheshimu jina la Bwana. Tuenende mbele za Bwana katika shukrani, tumrudishie Mungu shukrani kwa yale ambaye ametutendea, kwa yale ambaye anatenda, kwa yale ambaye anaendelea kutenda katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika taifa letu. Tuambie Bwana ni asante, tuambie Bwana ni asante, tuambie Bwana ni asante, tulitukuze jina lake. Oh my Father, the Bible says enter in with the word password in the mighty name of Jesus. Ndiposa tuingie uweponi mwa Bwana lazima tutumie password ambayo ni ya thanksgiving. Hiyo ndio password ya kuingia to the presence of our Lord, to the presence of our mighty King, in the mighty name of Jesus. Tumia password yako sasa katika kumshukuru Bwana. Tumia nafasi hiyo Bwana. Oh my Father, we are here to give back to you Lord. We are here to take your name oh God. We are here my Father, tukiwa na sifa mingi moyoni mwetu Bwana, ni yale ambayo umetutendea. Asante Mwokozi, umetutoa mbali. Asante Immanueli, umetupigania. Asante Jehova, umetuokoa. Kama sio wewe Bwana, sijui ningeitwa nani. Kama sio wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi. Siyo ni sababu ya kukuabudu Bwana, siyo ni sababu ya kulitukuza jina lako. Ninasema ni asante. Asante Bwana wa majeshi, asante kwa uhai ambao umenikirimia. Asante Jehova Jire, sijalala njaa hata hali inapokuwa ngumu, hata uchumi wa taifa inapoharibika. Bwana, sijalala njaa, sitapungukiwa Bwana, umekuwa ukinisustain. Oh my God, mpendwa, tazama vile Mungu ambavyo amekuwa akikushughulikia na hii hali ya maisha, na vile uchumi umeharibika, lakini haujawahi lala njaa. Watoto wako wamepata school fees, sasa wako shuleni. Oh my God, si utukuze jina la Bwana. Hey my Father, tuliheshimu jina lake katika jina la Yesu. Asante Bwana wa majeshi. Sisi ni nini Bwana tumekutendea? Hatujakutendea hata jambo ambalo linaweza kuwa nzuri zaidi, lakini ni kwa rehema zako, ni kwa huruma zako Bwana, ni kwa ukuu wako Mwokozi. Asubuhi ya leo tuna uhai, asubuhi ya leo tuna nguvu, asubuhi ya leo tunaweza kukuabudu. We don't take it for granted. We don't take it for granted. Imegharimika mkono wa Bwana. Oh my Father, we acknowledge Lord that it is your work. It is work of your hand, oh God. Ni mkono wako Bwana umegharimika Jehova, katika jina la Yesu. Si umshukuru kwa sababu ya watoto wako, si umshukuru Bwana, si umshukuru Mwokozi, si umshukuru katika jina la Yesu. Si umshukuru hata kwa sababu ya biashara ambayo amekupa, kwa sababu ya kazi ambayo amekupa. Unajua ni wangapi hawana hata hiyo kazi kama hiyo uko nayo? Si umshukuru, wacha
utuachie. Umetutenda mengi Bwana ambayo hatuwezi hata kuyatafakari, hatuwezi weza hata kuyaelezea Bwana, maana ni makuu na ni mengi. Oh my Father, mambo zingine zinatendeka behind the scene, pasipo hata sisi kujua, pasipo hata sisi kuelewa. Tukashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Oh my Father, oh my God, oh my Redeemer. Laiti ungelijua vile ambavyo Bwana anakuwazia mema. Laiti ungelijua vile ambavyo ni mkuu. Laiti ungelijua vile ambavyo yeye ni mwaminifu. Laiti ungelijua vile ambavyo anasikia juu yako leo kwa wewe kukosa kumshukuru. Oh my Father, have mercy upon us, Lord. We thank you, Jehovah, for this far, Lord. We thank you, we thank you, we thank you, we thank you, Jesus. Tunakupenda Bwana, tunakushukuru Mwokozi. Tazama vile ambavyo kila asubuhi wewe ambaye unasafiri kwenda kazini, tazama vile ambavyo huwa anakulinda, huwa anakuepusha na maajali barabarani. Oh, yes. Ni jinsi gani vile ambavyo anatulinda. Tazama vile ambavyo huwa analinda mume wako anapoenda kazini, anapokuwa kazini. Oh, akina mama, laiti tungelijua vile ambavyo Mungu ni mkuu. Laiti tungelijua vile ambavyo yeye ni mwajabu. Oh my Father, oh my God, we acknowledge you. We acknowledge you as a Father. We acknowledge you as a protector. And that is the reason, my Father, we are here to glorify your name. We are here to thank you, Lord. To thank you, Lord. Enter in with the password, thank you. Enter in with the password, thank you. Enter in his presence. Oh my Father, he is here. He is here today. Anakusikiza. Simpatie sifa kwa matendo yake. Oh my God, tunazo hata sifa nyingi Bwana kwa yale ambayo umetenda kwa taifa letu la Kenya. Oh my Father, isingelikuwa ni amani ambaye ametupa wakati huu, tungekuwa manyumbani. Wakati huu hatungekuwa na ibada. Oh my God, si tunatambua ni ukuu wako, si tunatambua ni uwezo wako Bwana. Asante kwa amani ya taifa. Asante Bwana kwa vile umetupigania kama taifa la Kenya. Tumeona ukuu wako, tumeona rehema zako. My God, ati tunafanya election ambayo haina vurugu. My Father, haijawahi sikika. Hilo ni jambo la kuabudu Bwana, hilo ni jambo la kulitukuza jina la Bwana. Mpendwa, wewe huo unajua vile ambavyo mahali inakuanga after elections. Tumekuwa na historia ya 2007 na miaka mingine zote. Wewe unayejua machafuko vile ambavyo inakuanga katika taifa letu, hata kufanya kazi inakuanga ngumu. Lakini saa hii amani imejaa taifa nzima, amani imekuwa kila mahali. Oh, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mwokozi, tunakushukuru Bwana. We thank you, we thank you, we thank you my Father. Hatusemi ni kwa vile
Asante Mwokozi, asante kimbilio, asante kwa kutupa rais, asante kwa kutupa serikali mpya, asante Jehova Jire kwa sababu ya makuu ambayo tunashuhudia. Asante Jehova Jire kwa mambo yale ambayo tunayafurahia kama taifa. Asante Jehova Jire, pokea sifa na shukurani, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante kwa amani, asante kwa amani hata katika jamii zetu, asante kwa amani katika ndoa zetu. Wapendwa, unajua ni ndoa ngapi ambayo kumejawa na vurugu kila kuchao, kumejawa na mambo mabaya, kumejawa na kuinukiana, kumejawa na mapigano. Unajua ni ndoa ngapi? Lakini hiyo yako Bwana amekupa amani. Tukamshukuru, tukamshukuru. Bwana amewapa amani, Bwana amewapa amani. Hata kama kwako hakuna amani, kupitia kumshukuru amani itapatikana. Kupitia kumshukuru mambo inakuwa sawasawa. Oh my Father, laiti tungelijua nguvu ya kushukuru, laiti tungalijua nguvu ya kushukuru, laiti tungalijua nguvu ya kupatia Bwana sifa katika jina la Yesu. Oh my God, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you. Tunakusifu Bwana, tunakusifu Yesu, tunakuabudu Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. You are worthy Lord, you are worthy Lord. Wapendwa, wapendwa, tuendelee kumsifu Bwana, tuendelee kumshukuru Yesu, tuendelee kumshukuru Bwana kwa maana anastahili. Yeye ni mwema, yeye ni mkuu, yeye ni mwaminifu. Usiketi, usiketi mbele za Bwana, usiketi. Don't sit down. Chukua nafasi hii, be committed hata kusimama mbele za Bwana. Be committed, be committed. Uone vile ambavyo Mungu atakutendea, uone vile ambavyo atakutendea katika hiyo hali yako, katika hali hiyo yako, katika hiyo hali yako. Bwana si mwepesi, Bwana si mchoyo kukutendea. Oh my Father, yes Lord, tunapoenenda mbele za Bwana kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, ningependa mpendo ukanene jambo kwa sababu ya ibada yetu ya asubuhi ya leo. Bwana atutembelee, Bwana atuonekanie. We desire an encounter with God. We desire the power of our Lord in our service today. In our service today, we desire the healing of our Lord. Tunahitaji Bwana atutembelee, tunahitaji Bwana atuinue katika kiwango kingine, atupeleke katika kiwango kingine, hata kiwango ya kumwabudu, kiwango ya kumheshimu. Na kwa hivyo chukua nafasi hiyo, wale ambao wameketi, simama mbele za Bwana tunapoombea ibada ya asubuhi ya leo, tunapoombea ibada ya siku ya leo. Simama na useme jambo, simama na useme jambo katika jina la Yesu. Ombea our praise and worship team, ombea kiongozi wa ibada, ombea mnenaji atakaye nena in our two service, the first one and the second one. Ombea katika jina la Yesu, ombea makusudi ya Bwana ikapate kutawala, ombea neema ya Bwana ikapate kujaa mahali hapa, uwepo
tunakuabudu kwa sababu ya siku ya leo Bwana. Tunakutukuza Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyefananishwa Bwana. Ni asante kwa sababu ya ibada yetu ya Jumapili ya leo Bwana. Tunakuinua Jehova, tunakuabudu Bwana wa majeshi, na hili ndilo ombi letu Bwana. Tusaidie Jehova katika ibada yetu ya leo Bwana. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali yako Bwana, tunaomba ukuu wako Bwana, tunaomba uwepo wako Bwana ukaenenda pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunakuja kinyume na mipango zote za yule mwovu Shetani, tunaharibu kila falme za giza pamoja na mipango zao. Tunanena ya kwamba hakuna confusion ambayo itatawala katika jina la Yesu. Tunapinga kila confusion katika jina la Yesu. Our praise and worship team, Lord, we are here before you. We are asking for your grace. Take us to another level of worship. Take us to another level of praise. Take us to another level of grace. In the mighty name of Jesus. Tusaidie Jehova. Tunafahamu ya kwamba mahali ambapo tuko si pale ambapo ulikusudia. Jehova, hili ndilo ombi letu. Endelea kutuinua zaidi. Endelea kututendea mema. Endelea kutushughulikia katika jina la Yesu. Wapendwa, sema jambo kwa sababu ya our praise and worship team. Tazama, hawa ndio wanaotuelekeza, wanaotulead to the presence of the Lord. Kwa hivyo tunapoombewa, unapotuombea tunapata nguvu zaidi, tunapata kuendelea, tunapata kufunuliwa na Bwana zaidi na zaidi. Kwa hivyo sema jambo katika jina la Yesu. Endelea kutulinda Bwana, endelea kutuongoza. Bila wewe hatuwezi, bila wewe tutalemewa, bila wewe tutashindwa. Lakini Bwana, ukitushika mkono, ukituinua Bwana, tunaweza kufika mbali, tunaweza kufika mbali katika jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord. Fungua wapendwa kwa sababu ya ibada ya leo. Fungua wapendwa kwa sababu ya ibada ya leo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ningependa tukafanye a prophetic action. Wapendwa, ningependa munisikize. Tukafanye a prophetic action. Tukapate kutembea hapa kanisani tukitabiri mambo makubwa, tukitabiri mema. Hata hizi viti ambazo hazina watu ukaziguze na ukanenee ya kwamba ikapate mwenyewe katika ibada ya siku ya leo. Wewe kwa nafasi hii, chukua nafasi yako, tembea huku ndani, tembea huku ndani, ukideclare the presence of the Lord, ukideclare ukuu wa watu. Ninataka nione watu wakitembea, ninataka nione watu wakitembea. Wapendwa, tembea humu ndani ukinenea hizo viti, ukizinenea, ukizitabiria mema, ukitangaza ya kwamba yeyote atakayeingia mahali hapa lazima apatane na nguvu za Bwana, lazima apatane na uwepo wa Bwana, lazima apatane na mamlaka za Bwana katika jina la Yesu. You have the capability, unayoweza na mamlaka Mungu alikupatia. Wacha kujidharau, wacha kujiona kwamba wewe ni wa chini, wacha kujiona ya kwamba mimi siwezi. Unayo the capability. Ninataka kuona watu wakitembea, ninataka kuona watu wakitembea. Tembea, be free, tembea katika jina la Yesu.
kubarikiwa katika jina la Yesu. Yesu Oda, tunatabiri tukiwa kwenye madhabahu haya, madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye mamlaka, madhabahu yenye uweza, madhabahu yenye nguvu ya kukomboa, madhabahu yenye nguvu ya kurejesha katika jina la Yesu. Declare in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kupitia kunenea viti hivyo, kuna wale wapendwa wetu ambao wamekuwa manyumbani, ambao hawajakuwa wakihudhuria ibada zetu. Ukawafungue sasa, ukawaamurishe wakapate kufunguka. Kile ambacho kimekuwa kikiwafunga, kile ambacho kimekuwa kikiwarudisha nyuma, kikapate kuwaachilia katika jina la Yesu. Nena sasa, ambia Mungu jambo, ambia Mungu jambo kuhusu wapendwa wale ambao hatujakuwa tukiwaona katika ibada zetu, katika jina la Yesu. Ambia Mungu akapate kuachilia wote ambao wako north, south, west and east, wakapate kufunguliwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Neni ya Bwana, neni ya Bwana. Endelea kunena na Bwana. Endelea kunena Bwana. Anakusikia. Anakusikia. Katika jina la Yesu. Anakusikia. Anakusikia. Katika jina la Yesu. Tunaye sababu ya kumwabudu Bwana. Ukuu wake na uaminifu wake ni sababu ya kumwabudu, ni sababu ya kumheshimu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu.
na uaminifu wako, upendo wako Bwana, vile ambavyo umekuwa ukitusaidia. Ni sababu kuu ya kuheshimu jina lako, katika jina la Yesu. Katika hali hiyo mpendwa, ningependa tuweze kuombea jambo moja. Kuna hali ambayo imekuwa ikiendelea katika taifa. Of late tumekuwa tukisikia katika vyombo vyetu vya habari kuhusu watoto wachanga kujitoa uhai, watoto ambao wako shuleni. Yapendwa, jambo hilo si jambo la kawaida. Jambo hilo lazima lina sababu. Hatufai kuketi hapo, hatufai kukaa chini na kuoji mambo mabaya yakiendelea. Lazima tuenende katika maombi, lazima tu declare that enough is enough. No more vifo za mapema kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ningependa tuenende katika warfare. We must engage into a war. Tupingane na maroho hizo ambazo zinawafuata watoto wetu katika jina la Yesu. Tumia mamlaka ambayo umepatiwa, tumia authority ambayo uko naye katika kufunga mambo hayo katika jina la Yesu. Oh my Father, tunaja mbele zako Mwokozi, tunakuinua, tunakuheshimu, tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Jehova, tukikuomba Bwana wa majeshi, kwa sababu Jehova ya visa ambavyo tumekuwa tukishuhudia ya watoto wachanga kujitoa uhai. Bwana Jehova chile kupitia mamlaka na nguvu ambao umetukirimia, tunasema ya kwamba enough is enough, enough is enough. Tunafunga maroho haya katika jina la Yesu, tunayafunga sasa, tunayakosesha nguvu, tunayakosesha mamlaka katika jina la Yesu. Oh my Father, tunatangaza ya kwamba watoto wetu hawataangamia, watoto wetu hawatajitoa uhai tena, watoto wetu hawatafanya kizazi tena katika jina la Yesu. Lazima ifike mwisho, lazima ifike mwisho katika jina la Yesu. Tunatangaza tukiwa kwenye madhabahu haya, tunatangaza ya kwamba imefika mwisho. The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunatangaza ya kwamba watoto wetu watakuwa na amani, hata wanapokuwa mashuleni watakuwa na amani ya Bwana, amani inayopita fahamu zote katika jina la Yesu. Watoto hao tunawatabiria mema, tunawatabiria mema katika jina la Yesu. Tunawatabiria maisha mapya katika maisha yao. Kifo sio poshoni lao katika jina la Yesu. Kifo sio ugao lao katika jina la Yesu. Uhai ndio ugao lao katika jina la Yesu. Oh my Father, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuheshimu Mwokozi, tunasema ni asante kwa sababu unatusikia na kwa sababu unatenda. And in the mighty name of Jesus, we worship the Lord. Come on somebody this morning. Victory belongs to the Lord, and I want you to declare victory upon this house and upon your life. Just take a moment and declare the victory of the Lord upon your life and upon this place. He was victorious even at the cross. He won battles and battles, and even today is still victorious. Today reigns is the mighty man in battle. Is the King of Kings, the Master of the heavens and earth. The universe declares His name just like you. Just stand on your feet and open your mouth and declare the victory of the Lord upon this place. Victory belongs to Jesus. Victory belongs
For He has chosen you to be extraordinary, just like our God is an extraordinary God. We want to enter into a moment of worshiping the King of Glory and the Lord of Lords. Just open your heart to receive the Master of the heavens and earth. For He reigns in this place and is the Lord of Lords. We thank you, Jesus. You are the Lord of all kings. You reign. We worship you. We give you all the praise and honor. Wherever you heard, just lift your heart to the King of Glory to receive the Master of the heavens and earth. Tunakuabudu Yesu, maana wewe ni mwema Bwana, ufananishwe. We give you all the worship, O Lord. Popote ulipo, just want you to lift your heart to the Father. Mwambie kwa hakika wewe ni mwema asubuhi wa leo. He is a good God. He is a good God. Wewe ni mwema, haufananishwi.
hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Wema wako wajulikana dunia yote na hata juu mbinguni. Viumbe vyote vinatambua wema wako, na hata nasi tumefika hapa kuutangaza, maana tumeushuhudia katika maisha yetu. Umetuongoza vyema wiki ambayo imepita, ukatujalia kibali tuonekane mbele zako siku hii, hata pamoja na madhaifu yetu na unyonge wetu, ukatukubalia tukuabudu siku ya leo. Twafanya hivi kwa mioyo ya unyenyekevu, tukiomba uguzo katika mawazo yetu na hali zetu, maana utakapotuguza Bwana utatubadilisha na kutufanya jinsi upendavyo, ili tukakutolee ibada itakayokupendeza. Twakabidhi kila mmoja atakayeingia katika nyua zako siku ya leo mikononi mwako, ya kwamba Bwana utahudumia nafsi ya kila mmoja katika jina la Yesu. Wewe ujuaye kilindi cha mioyo, Bwana utahudumia mioyo hii kadri na upendavyo na ulivyokusudia katika jina la Yesu. Tunanyenyekea Bwana upate kutukuka zaidi, uinuliwe katika maisha yetu leo na hata milele. Kila jambo twaliweka kwako, ukatoe sifa zote na utukufu. Maana ni kwa imani tumeomba tukishukuru katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tuseme vizuri amen. This is the day the Lord has made, and He has given us to rejoice and be glad in it. Amen. So nataka ugeukie mtu mwambie Mungu anakupenda. Usikugeukia mtu na kumpatia mkono, mpatie tu na a smile, tell them God loves you. Na ndiyo sababu amekupatia nafasi kama hii, amekuita pia katika uwepo wake, kwa sababu anakupenda. Jina la Bwana lisifiwe. Waimbaji wetu, asanteni sana kutupeleka katika kipindi cha maombi. Sijasema muweke chini, nilitaka tu kuwashukuru. Nikiwashukuru alafu niwaambie tuinue sauti zetu. Ndugu yetu Kuria, tafadhali tumuinue Bwana kwa wimbo mmoja wa sifa. Sifa zinafungua mioyo kwa ajili ya neno la Bwana. Amen. Weka yote chini, najua hali imekuwa ngumu, najua mambo yamekuwa mengi, lakini neema ya Mungu inatutosha. Amen. Neema imetutosha, na ndiposa tumeonekana siku ya leo katika uwepo wa Bwana. Karibia hapa ndugu yangu, na tutamwinua Bwana kwa wimbo wa sifa, kisha nitanena machache. Nilitamani tutakuwa na wakati ambao ni wa maombi, lakini ndugu zetu wametuongoza, kwa hiyo but nitaguzia tu labda jambo moja mawili tukiendelea. Karibu sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Weke mikono yetu pamoja tumsifu Bwana katika jina la Yesu. Weka mikono pamoja, makofi mazuri kwa Bwana. Bwana
inapendeza kumfurahia Bwana katika hali zote. Tunaweza kaa katika uwepo wa Bwana, nikiwakaribisheni tena katika nyua za Bwana, mahali pa baraka zetu zinahudumiwa wako, maana Mungu amejiandaa, ako tayari kunena nawe, ako tayari kukuletea neno la himizo, neno la faraja, neno la kutia moyo. Jina la Bwana lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba neno lolote, kila neno lililoandikwa lina pumzi ya Mungu. It has the breath of God, or it was breathed of God. That is the book of 2 Timothy 3 verse 16. Nataka uamini ya kwamba hili neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, maana hivyo ndivyo ilivyo. It was breathed of God, na lina maana ama lina umuhimu katika kufundisha, lina umuhimu katika kukemea, na vile vile katika kushauri mtu wa Mungu katika mambo ya haki. Inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Na mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila lililo njema. Amen. Hallelujah. That is a verse ambayo inafaa kuwa kwa mawazo yetu, that every word is God breathed, or the scripture is God breathed, and it is useful for teaching, correcting, rebuking, and training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work, and we add at all times. Hallelujah. Tuwe thoroughly equipped kwa mambo yote ya Mungu kila wakati. Sio wakati mwingine tunapungukiwa, wakati mwingine tunaondoka katika kutekeleza yale ambayo yanatuhitaji, na wakati mwingine tunaonekana tuko vibrant katika kumpenda Mungu. But hili neno liko ili liweze kutusaidia kila wakati. Ninaongea wakati ambao kuna ugumu wa kimaisha, na ninasema hivyo from a point of understanding and information. Najua wengi wanapitia hali ambazo zinaonekana ni ngumu, lakini nilete neno la himizo ya kwamba katika ugumu huu bado Mungu anawashughulikia walio wake. Katika shida hizi tunazozipitia, Mungu hajafumba macho yake asione kile tunachokiendea. Biblia inasema ya kwamba yeye halali wala hatasinzia. That is Psalm 21. Na ni vyema kwa sababu imekuja kwa mawazo, niisome tu na usikilize, maana sasa tuko katika ushauri wake Roho Mtakatifu, na atakapotuelekeza hivyo ndivyo tutakavyofanya. Nilikuwa nimeandaa ule ujumbe ambao nimekuwa nikifundisha, lakini nasikia himizo moyoni mwangu niwatie moyo katika neno la Bwana. Biblia yasema hivi, acha tusome hiyo Zaburi yote kwa himizo. Zaburi ya 121. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyoache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Sasa hapo unaweza weka yeye aliye mlinzi wangu. Amen. Maana wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mteuliwa, ni mteule wa Bwana. Unafaa kuweka na jina lako pale,
Bwana ndiye mlinzi wangu ama wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, yote atakulinda nafsi yako, yapo tangu sasa hata milele. Amina. Tuseme amen. Ni neno tu la Bwana, na Mungu anazungumza na watu wake ya kwamba yeye ndiye msaada wetu katika hali za kusongwa. Lea wanadamu ukatazama ndugu yako, ukatazama dada, hata mzazi unaweza muangalia mtoto